So leo tutasoma about vita ya kumiliki. Vita ya kumiliki. Kumiliki kizungu nini? Vita ya kumiliki. To own something, to possess, is to possess. Vita ya kumiliki. Kawaida yetu Mungu ametubariki kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Tuliposhuka kutoka mbinguni tulikuja na baraka zetu. Lakini kwa kuwa wachawi wana uwezo kuona, waganga, kuna babu ukoli tengeneza madhabahu, anakuzuia. Kawaida ya Mungu akikuonyesha kitu, rehema ya wewe kukipata kwa kitu iko ndani yako. Mungu amekupatia uweza wa kupigana. Alright? Hello Kaleche, karibu. Mungu amekupatia nguvu ya kupigana. Lazima upigane ndio miliki. Lazima upigane. Ndio maana Paulo anamwambia Paulo alimwandikia barua, who is this guy? Anamwambia kulingana na maneno ya maagano yaliyoandikwa juu yako, upate kupigana vita vizuri, upate kupigana vita. Maono yaliyosemwa juu yako. Kuna mambo ambayo Mungu amesema juu yako, ya kwamba utaolewa na mtu tajiri, utapata pesa, utasafiri mahali fulani, utapata mtaji. Lazima upigane. Wanaisraeli walipokuwa wanatembea, walipigana na Wamaleki, wakapigana na Moabu, wakapigana na njaa, wakapigana na manyoka wenye moto, lakini vita vyote walivishinda, wakaweza kumiliki. Mpenzi Timotheo, nakuandikia, it was Timothy. Alikuwa anamwandikia Timotheo na kuagiza kulingana na maneno ya utabiri, ya unabii yaliyotolewa juu yako, ili kwa maneno hayo upate kupigana vita vilivyo vizuri. Mungu anakuonyesha kitu, alafu ile neema ya kupigana anaiweka ndani yako. Lazima tupigane. Lazima tupigane. Unapata umekuwa umenaswa kwenye like spirit of rejection imekushika, kuna spirit of poverty imekunasa. Lazima upigane ndio uweze kujinasua kwenye mikono ya magonjwa, uweze kujinasua kwenye mikono ya adui. Tutasoma Biblia kitabu cha Yoshua 14 verse 12. Hii ni story ya Caleb. Caleb alikuwa ameahidiwa na Moses na Musa atapatiwa nchi fulani. Inasemaje? Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi. Walikuwa wametumwa waende kaipeleleze hiyo mji. Okay? Nami nilileta habari tena. Hapa anaongea na Joshua, alileta habari. Anasema alikuwa na miaka 40. Lakini sasa kuna miaka 88. So anafaa akwee. Caleb aliamua kukwea wapi? Kwenye inchi ya Manefili. Kuna Manefili ni watu wakubwa. Big people. Kiriath Arba ndo baba yao. Kiriath Arba ni land ilikuwa imemilikiwa na Goliath. But hapa Caleb anasema alikuwa na miaka 40, lakini sasa kuna miaka 85, lakini ako na nguvu. Joshua akambariki akamwambia kwea. Caleb akakwea kwa msaada wa Bwana. Akakwea, akawapiga wale Manefili, akawavunja, akamiliki ile land. Ndio maana Biblia inasema mahali popote utakapokanyaga na wayo ya miguu yako utapamiliki. Iko katika kitabu cha Yoshua chapter 1 verse 3. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yako nimewapa nyinyi. Kila mahali utakapokanyaga na wayo ya miguu yako utapamiliki. Na Mungu anakwambia katika hali ya kumiliki, anakwambia uwe hodari. Okay? Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Maana mimi Bwana Mungu wako sitakuacha wala sitakupungukia. Mungu anakwambia yani ukienda kumiliki uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kuna mali unafaa kumiliki, kuna mali unafaa kuenda, kuna vitu unafaa kupata. Lazima upigane ndo miliki. Lazima upigane ndo miliki. Ufalme wa Mungu ulipatikana kwa nguvu na wenye nguvu waliuteka. Na Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania chapter 2 verse 14, basi kwa kuwa watoto walishiriki damu na nyama, ndivyo alivyo Yesu Kristo, ili kwa njia ya kifo akamshinda aliye na nguvu juu ya aliye na nguvu ya mauti, yani ibilisi. Yani ibilisi alikuwa na nguvu ya mauti, ndio maana mshahara wa dhambi ni mauti. Ibilisi alikuwa na hiyo nguvu. Ukitenda dhambi biashara yako inakuliwa, ukitenda dhambi nyota inaenda, anakuletea mauti kwenye biashara. Lakini Yesu alishiriki damu na nyama kama vile sisi, akamshinda aliye na nguvu ya mauti, yani ibilisi, kwa njia ya kifo chake. Okay?
na sisi ndio wamiliki halisi. Tutasoma kitabu cha Warumi, Romans chapter 8 verse 16. Nataka tuende mbio na tupige, tuvunje, tuharibu. Roho yenyewe ushuhudia pamoja na roho zetu. Roho Mtakatifu ushuhudia pamoja na roho zetu. Okay? Ya kuwa sisi tu wana wa Mungu, sisi tu wana wa Mungu. Kama tu wana, basi tu warithi wa Mungu, warithi pamoja na Kristo. Yani roho wa Mungu ushuhudia pamoja na sisi ya kwamba sisi tu wana wa Mungu. Ndio maana ile kifungu, sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Nitaagiza malaika zangu wakuinue usijikwae. Wewe ni miungu na wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Sasa huyo Roho Mtakatifu ambaye tumeachoka kama msaidizi, anashuhudia pamoja na sisi ya kwamba sisi ni wana wa Mungu na sisi ndio warithi halisi. Alright, sisi ndio warithi, like sisi kingship ni yetu. We are the true heirs wa kila kitu, okay? Lakini shetani amekuja akakuibia nyota, akakumiliki. Spiritual spouse amekuja akakumiliki, lakini leo kwa damu ya mwanakondoo, in 3 minutes kwa damu ya mwanakondoo, ataachia mikono yako, ataachia ndoa yako, ataachia biashara yako. Leo tutakwea kwenye milima kwenye milima za waganga, tutawadondosha waliokaa kwenye nafasi zako, tutawafyeka, tutawaharibu kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Ndio maana Biblia inasema kitabu cha Mathayo chapter 11 verse 12 inasema, tangu wakati wa Yohana Mbatizaji ufalme wa mbinguni ulipatikana kwa nguvu na wenye nguvu waliuteka. Sasa sisi ndio wenye nguvu. Kuna vitu vimeibiwa lakini sisi ndio wenye nguvu. Usione umeibiwa nyota kadhani eti wewe si mwenye nguvu. Wewe ni mwenye nguvu lakini imeibiwa. Kwa damu ya mwanakondoo tutaifuata hiyo nyota iliyoibiwa. Sisi ndio wenye nguvu. Wataachia. Ukikataa kupigana, amini na kuambia, kama Caleb alikuwa miaka 40, akaenda paka miaka 85 ndo kaamua kupigana. Unadhani wewe ni nani hata usiibiwe? Wewe ni nani hata usiibiwe nyota? Wewe ni nani hata usipigane? Pigana ungali kijana. Ndio, kama ni gari ulipate ungali kijana. Kama ni ndoa, uenjoy maisha yako ya ndoa ukiwa kijana. Utaletewa watu kucheleweshe, usikubali kucheleweshwa. Utaletewa matukio ya magonjwa, matukio ya ufukara, utaletewa matukio mengi, unakataa kwa damu ya mwanakondoo. Kama ni ndoa, lazima ndoa uifurahie ungali kijana. Kama ni gari, kama ni nyumba, lazima uishi kwa nyumba yako ungali kijana. Kupata nyumba when you are 90, ile nyumba tuseme ni wajukuu na vilembwe kweze na generation ambayo inakuja. Pata nyumba yako ungali kijana. Jenga nyumba yako ungali kijana. Mungu anasema mbingu ni mbingu zangu lakini nchi amenipa mimi. Nchi ametupa mwanadamu. Sisi ndio tumepatiwa nchi. Kwa nini usitawale? Kwa nini usichukue? Kwa nini unakubali nyota yako inaenda? Nyota yako inachukuliwa, inaibiwa. Unakataa, sema nakataa kwa damu ya mwanakondoo. Mimi katika jina la Yesu Kristo nimepewa mamlaka ya kuanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Navunja kazi zote za ibilisi juu ya maisha yangu. Na haribu silaha zote za giza kwa damu ya mwanakondoo. Leo nakwea kwenye nchi ya manefili, nakwea kwa damu ya mwanakondoo. Maana mbingu ni mbingu za Bwana na nchi amewapa wanadamu. Kuna watu walingojea, waliahidiwa. Kuna nabii alienda kwa nabii, sisemi manabii ni wabaya, alienda kwa nabii akaambiwa na nabii, sasa wewe utakuwa tajiri. Akaenda akangojea. Mpaka leo amini nakwambia, amengoja utajiri, moyoni mwake anasema Bwana atatenda, Bwana atatenda. Bwana atatenda, Bwana atatenda. Na Bwana amemwambia ufalme wa Mungu ulipatikana kwa nguvu na wenye nguvu ataumiliki. Bwana amemwambia nchi nimekupa wewe utawale. Yeye anangojea. Mungu anakwambia wewe songa. Kama jeshi ni likubwa, kama magari, kama wana magari, kama wana silaha, usiogope wala moyo wako usitayarike, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako niliyekukweza juu ya nchi ya Misri. Bwana anakuambia songa, pigana nao, vunja, waangamize. Wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Wewe uko hapo unangojea Bwana atende. Bwana anatenda, lakini rehema ya kupigana lazima upigane. Ndio maana ufalme wa Mungu ulipatikana pale msalabani kwa nguvu, kwa uchungu na kwa nguvu kwa damu ya mwanakondoo. Lakini lazima wewe pia uamue kupigana. Lazima wewe uamue kuvunja milango ya kuzimu. Lazima uamue kuambia wachawi, unaroga sana, unaganga sana, lakini katika hali yako ya kuganga nitakuangusha. Wewe na wanzako 10,000 kulia, wewe na 10,000 upande wa kushoto, nitawaangusha na nitavuka mto Jordan, nitavuka manefili wa maisha yangu, nitawapasua. Ule Kirith Aba nitampasua. Anayekuja kama Meleki nitammaliza na kizazi chake.
maana imeandikwa usiwache mwanamke mchawi akaishi, usiwache, thou shall not suffer to let a witch live. Umekuja kunizuia na nafaa kumiliki ndoa, umekuja kunizuia na nafaa kupata gari, nafaa kupata mchumba, nafaa kupata huduma, nafaa kuwa ni mtu wa kusafiri, nafaa kuwa engineer. Unakuja kunizuia leo na kukamata na kufyeka na kupasua na kuamuru kwa damu ya mwanakondoo, uniachie in the name of Jesus, na uwezo wa Mungu aliye hai. Ukimwambia akuachie kwa damu ya mwanakondoo na kuachia, kwa kuwa umepatiwa wewe nguvu, umepewa mamlaka ya kukanyaga vyote vinavyoumbwa na wachawi, umepewa mamlaka ya kukateketeza nguvu zote za giza. Amechukua nywele usiku akapiga mafundo, amechukua nguo, amechukua pesa akapiga mafundo. Kwa kuchukua kwake sawa, mwenye haki hata kianguka mara 7 atasimama tena. Alikunasa kwa sababu ulikuwa hujaokoka, na bado ulipookoka au kuwa unajua maarifa ya kuvunja au kujua maarifa ya kufyeka au kujua maarifa ya kutumia mamlaka ya Bwana. Leo umejua, leo lazima atarudisha mara 7, maana amekuibia nyota, ataleta mara 7, maana amekuibia akili, ataleta mara 7. Leo tutamwamuru kwa damu ya mwanakondoo, yule babu wa ukoo tutamwamuru aachie nyota yako, tutamwamuru aachie kwa damu ya mwanakondoo. Kuna watu walingoja, akanunua baskeli yake akangoja, babu alingoja na babu ameokoka. Kumbuka, kuokoka is another thing, na kufanyiwa deliverance is another thing, na kupata vitu is another thing. Hizo ni vitengo vitatu. Unaweza okoka na bado hujafanyiwa deliverance, na ukifanyiwa deliverance ndio mambo mabaya yanatoka na mazuri yanaingia. Unanipata? Kuna watu wameokoka lakini bado wameshikwa kwenye kamba. Kuna watu wameokoka lakini bado hawajui kuomba. Nothing is happening in their life. Ndio maana unapata babu alinunua baskeli, akakaa na baskeli yake, akaja akakufa, ile baskeli akaachia wajukuu. Unashangaa babu ameokoka, unashangaa mtu fulani ameokoka, lakini mbona amiliki? Kwa sababu gani? Amekosa maarifa. Anangojea Bwana atatenda, Bwana atatenda. Anafika mbinguni, wanamshangaa, mbingu nchi umepewa wewe utawale. Mungu amesema amekuumba kwa mfano wake ili akakupa mamlaka uitiishe ulimwengu. Mungu amesema ule mchawi utamvunja. Mungu amesema mwizi akikamatwa ataleta mara 7. Wewe ulikataa kupigana, sasa umerudi mbinguni na nyota zako. Ulikataa kupigana, umerudi mbinguni na nguvu zako. Leo kwa damu ya mwanakondoo tutakataa, maana mbinguni tutapokea ufalme wa milele, na hapa duniani tunafaa kupokea mara 100. Mahali popote ambacho umekanyaga utapamiliki, maana Mungu amekupa wewe uweza, Mungu amekupa wewe maarifa, Mungu amekupa wewe nguvu. Mungu amekwambia hii ni miliki yako, utapata wewe na uzao wako. Mungu amekwambia hii ni mali yako, utapata wewe na watoto wako, maana mimi nimekubariki kwa baraka zote kwenye ulimwengu roho. Ile siri ya uasi iletayo magonjwa tutaipasua leo kwa damu ya mwanakondoo. Tutavunja madhabahu zote, tutamiliki anga, tutamiliki bahari, tutamiliki nchi kwa damu ya mwanakondoo. Kuna laana za udongo tutazivunja. Kuna laana ambazo imetokana na maji, waganga wachawi wamejikusanya kwenye bahari. Tutavunja laana za kichawi, maana hakuna wezaye kumlaani ambaye Baba amembariki kwa damu ya mwanakondoo. Kama mko tayari kuanza kuomba, nataka tuseme tuko tayari, tuanze kuvunja, tuanze kuharibu, tuanze kupasua madhabahu zao in Jesus name. Kama watu wako tayari, tuseme tuko tayari. Tuko tayari. If people are ready, tuseme tuko ready. Good. Naona watu wako ready. Kawaida yetu tunajitakasa, alafu tunaomba msamaha. Tukiomba msamaha, tunaanzaga kwa kuvunja madhabahu. Leo tutaanza na kuvunja ndoa za kishetani, ndoa zote ambazo zimekumiliki kwenye ulimwengu roho. Kumbuka, umemilikiwa, ndio maana upati biashara. Umemiliki ndoa, wamekumiliki kwenye ulimwengu roho, ndio maana ukijaribu biashara inaanguka, ndio maana ukijaribu kuolewa inaanguka. Wamekuingizia vitu ndani yako. Umepata mtu mzuri anataka kukuoa, umekasirika, unamwambia nitakukatakata. Jamaa anasikia nitakukatakata, anakimbia. Wamekuingizia mawazo ya kishetani, wamekuingizia mapepo yakakugeuza una behave kama mnyama. Leo kwa damu ya mwanakondoo tunataka kuvunja. Nataka sasa tuanze kujitakasa. Sema najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa kwa damu ya mwanakondoo.
Jitakase kwa damu ya Yesu. Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Ile injili ya kungojea leo sisi tumekataa. Ile injili ya kusema ule mchawi ni mama yangu eti nitamwacha tumie nyota yangu, hiyo injili imekwisha kupotea kwa damu ya mwanakondoo. Ile injili ya kusema dada yangu nitamwacha dada yangu sitamfyeka, leo mchawi atafyekwa, maana imeandikwa thou shall not suffer to let a witch live, kwa damu ya mwanakondoo. Jitakase kwa damu ya Yesu. Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Sema naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Anza kuomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Omba msamaha kwa damu ya Yesu. Omba msamaha, ndio maombi yetu. Tukiomba msamaha, maombi yetu yanakubalika kwa Mungu. Maombi yetu yanaenda kama harufu nzuri kwa Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Omba msamaha kwa Yesu. Omba msamaha ukijitakasa. Omba msamaha. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova. Baba, tunajitakasa kwa damu ya mwanakondoo, tunajitakasa tena kwa damu ya Yesu Baba, tukiomba msamaha kwa yote tumeyafanya Baba, kwa kujua na pasipo kujua Jehova. Imeandikwa Baba, tukuje tusemezane nawe, ingawaje dhambi zetu zimekuwa nyekundu Baba kama damu, utazifanya ziwe nyeupe kama theluji ama sufu Jehova. Baba, tunakuja mbele zako tukijitakasa, tukiomba msamaha kwa kuwa kila kitu kwenye tarati utokasa kwa damu Baba, na pasipo damu hakuna ondoleo. Tunajitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Endelea kujitakasa, kuombe msamaha, endelea kujitakasa. Nataka sasa tuvae silaha za Bwana za vita. Sema navaa silaha za Bwana za vita, navaa silaha za Bwana za vita, navaa chepeo la wokovu, natoa upanga rohoni, navaa silaha za Bwana za vita. Vaa silaha sasa. Anza kuvaa silaha za Bwana za vita. Wamekuja kukumiliki leo, tunataka tukate kamba za mauti. Amekuja kukumiliki leo, tunataka tukate hizo kamba za magonjwa. Vaa silaha za Bwana za vita. Alafu ukivaa silaha unavaaje sasa? Sema navaa silaha za Bwana za vita, navaa kwa damu ya mwanakondoo, navaa. Alafu nasema naikamata anga kwa damu ya Yesu, naikamata bahari kwa damu ya mwanakondoo, naikamata inchi kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvaa silaha ukizikamata. Vaa silaha ukizikamata, vaa silaha ukizikamata. Sema nakamata anga, nakamata bahari, nakamata inchi kwa damu ya mwanakondoo. Najitakasa, navaa mamlaka, naikamata anga kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Amekuja kukumiliki leo, tunakwea kwenye nchi ya manefali, tunakwea kwenye nchi ya manefili. Amejifanya mkubwa sana, amejifanya kuwa Goliati wa Gati. Leo tutamkamata kwa damu ya mwanakondoo, tutamvunja, tutamfyeka, tutampasua. Leo tutamiliki magari, leo tutamiliki mashamba, leo tutamiliki ndoa. Ukitaka kumiliki ndoa lazima upigane, ukitaka kumiliki gari lazima upigane, ukitaka kumiliki nchi lazima upigane kwa damu ya mwanakondoo. Leo tutamiliki Kenya, tutamiliki Tanzania, tutamiliki Kenya, tutamiliki Afrika kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvaa silaha. Sema navaa silaha za Bwana za vita, navaa silaha, naikamata anga kwa damu ya mwanakondoo, naikamata bahari kwa damu ya mwanakondoo, naikamata inchi kwa damu ya mwanakondoo, maana mimi ndio mtawala halisi. Anza kuambia sasa, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Anza kuambia, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, mimi ni mtawala halisi wa Bwana kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Anza kujiintroduce. Anza kujiintroduce. Sema mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Naikamata bahari kwa damu ya mwanakondoo, naikamata inchi, naikamata kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuikamata. Alafu sasa tutavunja ndoa za kishetani, tutaharibu madhabahu kwenye anga, tutavunja madhabahu kwenye bahari, tutavunja madhabahu kwenye inchi kwa damu ya mwanakondoo. Maana ukivunja ndio utamiliki. Ukivunja madhabahu yote kwenye inchi utamiliki inchi, ukivunja madhabahu yote kwenye anga utamiliki anga kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvaa silaha, anza kuvaa silaha za Bwana za vita. Vaa silaha. Alafu sasa nataka tuingie kwenye vita. Unaombaje sasa? Sema kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu yote iliyotengenezwa juu yangu, madhabahu ya kishirikina, madhabahu ya giza Baba, nayakusanya kwenye bahari, nayapasua, nayakusanya kwenye anga, nayavunja, nayakusanya pande zote za dunia, naziteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja madhabahu, vunja madhabahu ya ukoo pasuka, madhabahu
na kuzuia ndoa, pasuka. Unazitaja. Unajua mali shida yako iko. Kama mnakufa haraka kwenye familia, vunja madhabahu ya mauti, vunja madhabahu ya ufukara, vunja madhabahu ya pombe, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Pasua madhabahu yote kwenye anga, pasua madhabahu iliyofanywa na babu, pasua madhabahu iliyofanywa na nyanya, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja in Jesus name. Endelea kuvunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje? Tusema, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu yote ya ukoo ambayo baba enda kinyume nami, na ipasua, na iharibu kwa damu ya mwanakondoo, na iteketeza leo, na ivunja vipande. Leo na miliki kwa damu ya mwanakondoo, na haribu, na teketeza madhabahu yote. Vunja. Kama nataka nono vunja JD, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Spirit of delay, pasua kwa damu ya Yesu, haribu kwa damu ya mwanakondoo, haribu madhabahu yote, haribu. Kumbuka neno la Mungu li hai tena lina nguvu, nilikali kuliko upanga ukatao kuwili, ninachoma hata kuzitawanya nafsi na roho na mafuta na viungo vilivyo ndani, kwa damu ya mwanakondoo. Haribu kwa damu ya Yesu, haribu madhabahu yote ya ukoo, vunja madhabahu ya kulemewa, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja na teketeza madhabahu yote kwa damu ya Yesu, na vunja katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu Jehova, navaa mamlaka tena, maana imeandikwa mwanadamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi. Leo katika jina la Yesu Kristo Baba, na teketeza madhabahu yote iliyotengenezwa juu ya toa, na yapasua madhabahu ya ukoo, na yasaga, na yavunja vipande, na ziharibu leo, na ziteketeza kwa damu ya mwanakondoo, na zivunja zinakuwa kama makapi, na zipasua hizo madhabahu za magonjwa, na zipasua madhabahu za delay, na ziangamiza madhabahu za ufukara, na ziteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Na achilia moto wa damu ya Yesu, na achilia radi, ivunje maagano kwenye anga, ipasue madhabahu kwenye bahari, ipasue madhabahu kwenye nchi, na teketeza madhabahu ya ule mkuu wa ukoo, na zivunja madhabahu hiyo iliyotengenezwa juu ya watu hawa, na zisaga madhabahu za magonjwa, na zisaga madhabahu za kutolewa, na zipasua. Leo atamiliki nchi, leo atamiliki anga, watame mwanakondoo. Madhabahu kwenye bahari, na zifuata wale wakuu wa bahari, na wafunga, na teketeza kila ngome ya giza, na vunja hiyo madhabahu kwenye nchi, na ipasua, na teketeza ile ngome ya kishetani, na ipasua. Nasema pasuka kwa damu ya mwanakondoo, na washusha walinzi wa madhabahu, na washusha kwa damu ya mwanakondoo. Wamemwinukia kwa magonjwa, wamemwinukia kuzuia ndoa, wamemwinukia kwa ufukara. Leo na wadondosha, nikiwafika, nikiwapasua, nikiwavunja kwa damu ya mwanakondoo. Endelea kuvunja madhabahu, endelea kupasua, endelea kuvunja. Wewe ndio pasua leo, wewe ndio vunja wa leo. Vunja kazi zote za ibilisi. Imeandikwa mwanadamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi. Imeandikwa mahali utakapokanyaga utapamiliki. Leo lazima utamiliki ndoa. Vunja madhabahu leo, lazima. Wewe ndio shujaa kama Gideoni alivunja madhabahu ya babake, akamiliki lile kundi la Midiani, lile jeshi la Midiani, akawapiga kwa upanga. Na wewe kwa damu ya mwanakondoo tunaanza kuvunja hiyo madhabahu. Pasua madhabahu, pasua madhabahu yote kwenye anga, pasua kwenye nchi, pasua kwenye ardhi, pasua. Sema nazipasua kwa damu ya mwanakondoo, nazipasua kwa damu ya Yesu, naziangamiza madhabahu inayozuia nisimiliki, nazipasua. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba anaja mbele zako sana wakati huu nikivaa mamlaka, maana Baba mimi umeniumba kwa mfano wako ili niji nitawale anga, nitawale bahari na nitawale nchi kwa damu ya mwanakondoo. Mimi ndio mtawala halisi, navaa mamlaka tena, napasua madhabahu yote iliyosemwa juu yao, madhabahu inayozuia wasimiliki nchi, madhabahu inayozuia wasimiliki ndoa, madhabahu inayozuia wasimiliki gari, naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo, nazisaga, maana mimi ni chombo kipya kikali chenye meno. Nitavunja milima, nitapuria milima, zitakuwa kama makapi. Leo nasaga hiyo ngome ya madhabahu, nasaga, nazifika, nazipasua, teketeza, nazivunja vipande kama Gideoni. Mimi ni shujaa, watu hawa ni shujaa wa Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Wao ni askari wasiotayarika wa Bwana. Leo naharibu ngome za adui, naharibu hiyo madhabahu inayowashika, na ipasua, na ivunja vipande kwa damu ya mwanakondoo. Endelea kuzisaga ukizipasua. Leo lazima utamiliki kwa damu ya mwanakondoo. Saga kwa damu ya mwanakondoo.
Nataka sasa tuwafunge wachawi, waganga. Nataka tuwafunge kwa pingu za chuma, wachawi wanaozuia usimiliki. Nataka tuwafunge kwa damu ya mwanakondoo. Kwa jina la Yesu nataka tuwafunge. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka, na wafunga wakuu wa giza wote waliojikusanya kwa ajili yangu. Na wafunga wachawi ukoo, na wafunga ule babu ukoo, na mfunga kwa damu ya mwanakondoo. Waliojikusanya kwenye bahari, na wafunga, maana imeandikwa, chochote funga duniani kimefungwa na mbinguni. Unaomba hivyo tu sasa, unasema kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo, na wafunga wakuu wa giza, na wafunga wafalme wa giza waliojikusanya kwa ajili yangu ili nisimiliki. Na wafunga ule babu uko, na mfunga kwa damu ya mwanakondoo. Na wafunga vipande vipande, matita matita, na wafunga. Anza kuwafunga wakuu, anza kuwafunga kwa damu ya mwanakondoo. Wafunge kwa damu ya Yesu, wafunge kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya mwanakondoo. Umevunja madhabahu, anza kuwafunga kwa damu ya mwanakondoo. Anakuzuia usimiliki ndoa, anakuzuia usimiliki gari, anakuzuia, anataka ufe ukiwa maskini. Mfunge. Anakuzuia usifike kwenye hatima yako, anakufungia kwa damu ya mwanakondoo. Wewe ndio Benaya mwana wa Yehoyada, mtu shujaa aliyepiga wakuu wa Moabu, akampiga ule simba aliyejificha kwenye shimo siku ya theluji. Wewe ndio mtu shujaa, utawapiga wakuu wa giza, utawavunja kwa damu ya mwanakondoo. Na uwezo wa Mungu ile hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Na uwezo wa Mungu, anza kuwafunga wakuu wa anga, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Na vaa mamlaka, ule babu uko, na mfunga. Ule mchawi ananishika mimi, na mfunga. Ule mchawi ananisumbua, na mfunga kwa damu ya mwanakondoo. Na mfunga kwa pingu za chuma, na mfunga kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Imeandikwa, wafalme wao tutawafunga kwa pingu za chuma, na wakuu wao tutawafunga kwa minyororo. Baba, na wafunga wakuu waliojikusanya juu ya watu hawa, na wafunga wale wakuu wa bahari, na wafunga wakuu wa nchi, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Na wafunga sorry guys, matita, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Na wafunga Jehova, waganga na wachawi waliojikusanya juu watu hawa, na wafunga vipande, na wafunga matita, wakuu wa anga, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Lile jeshi la pepo wabaya, na wafunga, maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu Baba ya wafalme, ni juu ya wakuu wa giza, kwa damu ya mwanakondoo. Wale wachawi waliojikusanya kwenye madhabahu, na wafunga, na wafika. Anza kuwafeka sasa, anza kuwapasua. Umewafunga, wapasue wakuu wa anga, wapasue, wasage kwa meno ya chuma, wavunje vipande kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Na uwezo wa Mungu leo, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Unaomba hivyo sasa, unavaa mamlaka. Baba, nimewafunga na wasaga kwa damu ya mwanakondoo. Nimewafunga all spiritual spouse walionifungisha ndoa za kishetani, nimewafunga na wapasua, na wasaga, na waharibu kwa damu ya mwanakondoo. Na wavunja vipande, na wapasua kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwapasua sasa. Uliowakusanya wapasue. Je, waliowakusanya akawapasua, nawe wapasue. Je, waliowakusanya akawachinja, nawe wachinje kwa damu ya mwanakondoo. Achinje. Samueli aliachilia radi, nawe achilia radi kwa damu ya mwanakondoo. Joshua aliachilia mawe, nawe pia achilia mawe kwa damu ya mwanakondoo. Kwenye ulimwengu roho, achia moto. Fieka wachawi, fieka waganga, fieka wakuu wa anga, fieka aliyekuwinda, fieka huyo spiritual spouse aliyekushika. Pasua anaizuia njia yako. Pasua aliyekushika. Pasua kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Ewe spiritual sasa, unawataja kwa majina. Kama unajua mtu fulani mchawi, unamtaja kwa majina. Unasema, ewe mchawi fulani, na kufunga na kufieka kwa damu ya mwanakondoo. Ewe mchawi anajiita mtu fulani, na kufunga na kupasua kwa damu ya mwanakondoo. Umenifunga nisipate ndoa, leo napasuka kwa damu ya mwanakondoo. Umefunga. Ewe spiritual spouse, mnakuja usiku, na wafunga na wakuu wenu, na wafieka, na wapasua, na wateketeza kwa damu ya mwanakondoo. Unaomba hivyo tu sasa, unaomba kwa mamlaka. Usipovunja hautamiliki. Usipompasua naye kumiliki, nawe hautamiliki. Amekumiliki ili atumie nyota yako, amekumiliki ili atumie biashara yako, amekumiliki maana umeshuka mbinguni na baraka tele. Umeshuka mbinguni, umejaza nyota yako inang'aa. Anza kuwapasua, endelea kuwapasua kwa damu ya Yesu. Vunja, wapasue kwa damu ya mwanakondoo. Good, wewe mchai na kufunga. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Jehova Baba,
na mbele zako sawa na wakati umefadha. Angalia Baba, watu hao wamefunga watesi wao, nami nawafunga tena, nawafunga kwa damu ya mwanakondoo, nawafunga kwa pingu za chuma, na wateketeza, na wapasua lile jeshi la pepo wabaya, na lifyeka lile jeshi la wakuu, na liangamiza kwa damu ya mwanakondoo, na wasaga leo, na kuua sakafu la kusagia ngano, na wapasua, na achilia radi kwenye mengoro, na achilia radi, maana imeandikwa adui amekuja kwa njia moja, leo atasambaa kwa njia 7, atakimbia kwa njia 7, na wapasua, na waweke kwenye njia telezi, aliyekuja kumfunga na mfunga, aliyekuja kuchukua nyota na mkamata na mfunga kwa damu ya mwanakondoo, na mpasua, na msaga, na mwangamiza, na mfyeka, na mwangamiza, na mpasua leo kwa damu ya mwanakondoo. Atatayarika leo, na mfadhaisha anayeshindana na Bwana, atapundo, nami nawaponda aliyofunga watu wao, na waponda kwa damu ya mwanakondoo. Aliyefunga ndoa yake na mponda, aliyefunga asipate biashara na mponda, aliyefunga asipate mtaji na mfyeka, na mteketeza, aliyefunga nyumba yake na mpasua, na mfyeka, na mwangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa anayeshindana na Bwana atapundo. Kutoka mbinguni Bwana atachilia radi, nami naachilia radi ifyeke watesi watu wao, naachilia radi ifyeke watesi wangu, naachilia moto wa damu ya mwanakondoo, naachilia moto wenye akili, naachilia moto wa damu ya mwanakondoo, upanga unaokata kuili, naachia upanga ipasue wakuu wa anga, na wafyeka wakuu wa bahari, na wafyeka wakuu wa anga, na ule mkuu wa anga, na ule babu ukoo, na mkamata, na mfunga, na msaga, achia kwa damu ya mwanakondoo, vunjika vipande, pasuka kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Achia radi kwenye ulimwengu, achia moto kwenye ulimwengu, achia. Amekuja kukumiliki, vunja, achia. Mwambie vunjika. Umetaharika na kuaibika leo, na kufadhaisha, na kutaharisha, na kuaibisha, na kuaibisha leo, na kuaibisha kwa damu ya mwanakondoo, na kuweka kwenye njia ya utelezi. Ewe mganga mchawi, na kuweka kwenye njia ya utelezi. Ewe mchawi wa ukoo, na kuweka kwenye njia ya utelezi, na kufyeka, na kupasua, na kuangamiza, na mtuma malaika wa moto akupasue na moto, na mtuma malaika wa upanga akukate na upanga. Achia watoto hawa, achia mwanamke huyu, achia mwanamume huyu, achia watoto wake kwa damu ya mwanakondoo. Leo umeanguka wewe mganga, na kuangusha kwenye shimo lisilo na kina, na kuangusha kwa damu ya mwanakondoo, na kufyeka, angamia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuvunje maagano za kishetani. Nataka tuvunje kila maagano, kila covenant ambayo imefanywa na spiritual spouse, kila covenant ambayo imefanywa inaleta uhalali kwenye maisha yako, kila covenant ambayo umefanya ndo akuandame nayo, kila covenant ambao umefanya juu yako. Leo nataka tuvunje matambiko, nataka tuvunje laana za kichawi, nataka tuvunje all covenant of darkness kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tuvunje kwa damu ya Yesu. Nataka tuvunje kila alitaye jina la Bwana atakombolewa. Leo tutaliita jina la Bwana. Utaombaje tu? Utasema katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Leo navunja maagano yote iliyofanywa juu yangu, navunja kila covenant iliyofanywa na wachawi, navunja kila covenant iliyofanywa na spiritual spouse, naziangamiza leo, nazifyeka, nazivunja vipande kwa damu ya Yesu. Anza kuomba. Kama mko tayari kuvunja maagano, sema niko tayari kuvunja maagano ya kishetani. Sema niko tayari kuvunja maagano, sema niko tayari. Alafu tuvae mamlaka. Unaombaje sasa? Unasema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Zile ya maagano zilizofanywa juu yangu Baba, nazivunja. Maagano yaliyofanywa juu ya biashara naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo. All covenant of darkness nazipasua. All covenant za kutoka kuzimu naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo, nazivunja. Anza kuvunja maagano, anza kuvunja covenant of darkness, anza kupasua kwa damu ya mwanakondoo, anza kuharibu. Sema naharibu, nazivunja kwa damu ya mwanakondoo, nazifyeka, naziangamiza katika jina la Yesu Kristo. Maagano nisiolewe, maagano nisipate ndoa, maagano hiyo iliyoletwa ufukara naiangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Hivyo ndo unaomba tu, unaomba kwa nguvu, unatumia jina la Bwana, unatumia authority ya damu ya mwanakondoo. Unasema nimepatiwa mamlaka kanyaga nyoka na ingi. Leo navunja yale maagano ya kishetani na yaharibu kwa damu ya mwanakondoo. Magano ya kishetani vunjika. Magano usiolewe, magano usipate ndoa, magano usipate biashara. Hiyo magano iliyofanywa juu yako na yangamiza kwa damu ya mwanakondoo, na vunja kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Jehova Baba, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Magano yote iliyofanywa juu ya hawa, magano ya kuzimu, magano iliyofanywa juu ya mke wangu na familia yake, hayo magano yaliyotengenezwa na wachawi Baba, na yapasua. Hayo magano yaliyotengenezwa juu ya watu hawa na yangamiza
angamiza kwa damu ya mwanakondoo, na ivunja vipande vipande maagano ya kishetani, maagano ya giza, na yanayapasua na yangamiza. Imeandikwa sema neno nalo litabatilishwa, imeandikwa sema shauri nalo litaangushwa. Na angusha hayo maagano ya giza, na yangusha kwa damu ya mwanakondoo. Wametengeneza maagano asiolewe, wametengeneza maagano asipate mchumba, wametengeneza maagano afi maskini. Leo kwa damu ya mwanakondoo, yale maagano ya kuzimu yaliyotengenezwa juu yetu hawa, na yasaga kwa damu ya mwanakondoo. Na achilia moto, nikivunja kila covenant of darkness, nikivunja kila blood covenant iliyotengenezwa juu yetu hawa. Na pasua maagano ya damu, na pasua maagano ya giza, na yapasua maagano ya kuzimu, na yateketeza, na vunja kila agreement ya kishetani, na vunja kwa damu ya mwanakondoo. Pasuka maagano asiolewe, pasuka maagano asipate mchumba, pasuka maagano letwa magonjwa, pasuka maagano ya kuchelewesha, pasuka maagano ya kumshika kwenye hatima moja, pasuka ewe mchawi uliotengeneza maagano, na amuru pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Hayo maagano ya kishetani, all covenant of darkness, vunja haribu kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa watajikusanya, lakini sio kwa shauri lako, kwa damu ya mwanakondoo. Na hapa mamlaka tena kwa damu ya Yesu. Wale wachao waliojikusanya wakatengeneza maagano, Baba na wafunga, na pasua hayo maagano yao, na pasua na sambaratisha hiyo nguvu ya giza, na sambaratisha hayo maagano kwa damu ya mwanakondoo. Maagano uliyofanya juu ya watu hawa, na yasambaratisha kwa damu ya mwanakondoo. Mabaya hayatapata watu hawa, wala tauni haitakaribia hemani mwao. Nasema mabaya wala kifo hayatapata watu wao kwa damu ya mwanakondoo. Na piga roho ya ufukara, hiyo maagano ya ufukara, na ipasua maagano ya magonjwa, na yapasua maagano ya kushindwa, na yapasua na yasaga, na fyeka waliotengeneza maagano, na wafyeka kwa damu ya mwanakondoo. Na uwezo wa Mungu aliye hai aendelea kupasua, vunja maagano, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Amekuja kukumiliki, lakini leo unamkamata kwenye ulimwengu roho, unamfyeka. Amekuja kumiliki ndoa, lakini leo unamkamata kwenye ulimwengu roho, unamfyeka. Maana kupigana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme, ni juu ya mataifa, ni juu ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo baya kwenye ulimwengu roho. Leo tutakamata majeshi ya wachawi. Sema na wakamata kwenye anga, na wakamata kwenye bahari, na wakamata na maagano yenu, na yavunja kwa damu ya mwanakondoo, na yapasua na yaangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Amekuja kunimiliki leo na kuapisha kwa damu ya Yesu, na kufyeka na kuangamiza na kukanyaga kwa damu ya mwanakondoo, na kuangamiza. Maana imeandikwa ile jua lenye kuponya kwenye mbawa zake limekwisha kuzuka, na sisi tunaruka kama ndama aliyechuliwa kwenye zizi, na kanyaga ovu watoka kama mavumbi chini ya miguu yetu. Kanyaga hao ovu, kanyaga hizo magano, zikanyage zisage kwa damu ya mwanakondoo. Na uwezo wa Mungu leo kwa damu ya Yesu, vunja, bomoa, teketeza. Imeandikwa bomoeni paka misingini, bomoeni paka misingini, katika jina la Yesu Kristo. Na uwezo wa Mungu leo Baba, imeandikwa tubomoe paka misingini. Baba, nabomoa maagano paka misingini, na vunja maagano yaliyotengenezwa juu ya watu hawa, na pasua maagano yaliyotengenezwa asiolewe, na angamiza, nabomoa paka kwenye misingi, na bomoa ya maagano yaliyofanya ya ukoo, mazindiko yaliyofanya ya babu ya ukoo, na ya pasua hayo magano yaliyotengenezwa ya ukoo eti wakufe mapema. Hayo magano na yaangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Na uwezo wa Mungu aliye hai, pasuka magano ya kutolewa, pasuka magano ya ufukara, pasuka magano ya magonjwa, pasuka magano ya kucheleweshwa, pasuka kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Alafu nataka tuvunje ndoa za kishetani. Kawaida ya ndoa, mwenye ndoa ndo ana mamlaka ya kuvunja ndoa. Kwa kuwa wewe ndo umefungishwa ndoa, wewe ndo kuna mamlaka. Wenye ndoa ndo ana mamlaka ya kuvunja ndoa. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu yeye. Baba, navaa mamlaka, navunja ndoa zote za kishetani ambao umenifungisha kwenye ulimwengu roho, nazipasua kwa damu ya Yesu. Navunja hizo pete za uchumba, anataka kunimiliki kwenye ulimwengu roho. Leo nampasua kwa damu ya Yesu. Navunja kila ndoa ya kishetani, na haribu kila ndoa, navunja kila pete ya uchumba, navunja kila makaratasi ya hati miliki, na yaangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Nitarudia, sema kwa damu ya Yesu na uwezo wa Mungu leo. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka, navunja ndoa zote za kishetani ambayo imeletwa juu yangu ili nicheleweshe. Na haribu pete za kishetani, navunja ile
ile marriage certificate yao, ile hati miliki yao, na iangamiza kwa damu ya mwanakondoo, na ivunja. Wewe ndio mwenye ndoa, umefungishwa ndoa, anatumia nyota yako, anza kuvunja ndoa za kishetani, anza kuharibu ndoa za kishetani, anza kuvunja. Ukivunja leo utamiliki inchi, ukivunja leo utamiliki gari, ukivunja ndoa leo utamiliki mtaji, ukivunja ndoa ya kishetani leo kwa damu ya mwanakondoo. Vunja ndoa za kishetani, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Na haribu kwa damu ya Yesu ndoa zote za kishetani, na ziharibu kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa watu hao ni watu walibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye magereza, wamekuwa mawindo wala kuna itai. Leo ni sisi tutaita ndoa za kishetani vunjika. Ni tutasema ndoa zote za giza pasuka vipande. Vunja ndoa za kishetani, vunja na vunja ndoa za kishetani kwa damu ya mwanakondoo. Wachumba wa kishetani na wafyeka, watoto wa kishetani na wapasua. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu Baba, na vunja ndoa zote za kishetani iliyotengenezwa juu ya watu hawa, na pasua na angamiza kwa damu ya mwanakondoo. Zile pete za uchumba na ziangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Wale watoto wa kishetani na wapasua kwa damu ya mwanakondoo. Amekuja kutumia nyota yake, leo namkamata kwa mikono ya chuma, na mfyeka na mwangamiza, na pasua na teketeza pete za kishetani, na teketeza maagano ya kumilikiwa na ndoa za kishetani, na vunja leo. Naapisha kwa damu ya mwanakondoo, ewe babu, na kuapisha ewe nyanya, na kuapisha ewe mzimu, ewe pepo ulimfungisha ndoa, na kuapisha mwachia kwa damu ya mwanakondoo. Na vunja maagano ya kishetani, na pasua maagano na hati miliki zao, na teketeza hizo marriage certificate zao, na teketeza ile uhalali wao, na uteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Ndoa zote za kishetani na ziapisha, vunjika. Ndoa zote za giza na ziapisha, pasuka. Achia watu wa Mungu, achia kwa damu ya mwanakondoo. Mwambie ewe mume wa kishetani, achia ndoa yangu. Mwambie ewe mwanamke wa kishetani, achia maisha yangu, achia. Amekuja akakufungisha ndoa, akakuwekea roho ya kupenda anasa. Amekuja kufungisha ndoa, akakuibia nyota, akakuwekea roho ya kupenda pombe. Leo mwapishe kwa damu ya mwanakondoo, na mwambie na kufyeka na kukataa. Sema nakataa ndoa za kishetani, nakataa ndoa za kishetani, nakataa kwa damu ya mwanakondoo, nakataa watoto wa kishetani, na wakataa watoto wanaozaliwa kwenye ulimwengu roho, nakataa kwa damu ya mwanakondoo, nakataa kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya mwanakondoo, vunja ndoa za kishetani, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu. Pasua pete za kishetani, vunja. Amekuja kukumiliki. Unalala usiku, unaota unaingiliwa kimwili, lakini mume wako uko hapa. Unalala usiku, unapata mjomba wako na amekufungisha ndoa. Unalala usiku, unaota na babu mzee amekufungisha ndoa ili usimiliki. Amekufungisha ndoa atumia nyota yako. Amekufungisha ndoa ili ufe. Amekufungisha ndoa ili akumiliki ulimwengu roho. Pasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja ndoa za kishetani, haribu ndoa za kishetani kwa damu ya mwanakondoo. Nakataa kwa damu ya Yesu, nakataa kwa damu ya mwanakondoo. Endelea kukataa. Wewe ndio mwenye ndoa, ukisema unakataa, hana budi kuenda kwa damu ya mwanakondoo, maana makwazo hana budi kuja, lakini ole wake ayaletaye kwa damu ya mwanakondoo. Amekuletea makwazo akakumiliki kwenye ulimwengu roho kwa damu ya mwanakondoo. Wewe ndio mwenye haki wa Bwana, wewe ndio mpako mafuta Bwana kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova, kama unavyoishi milele Jehova. Navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo aliyefungishwa ndoa ya kishetani. Leo na sasa hivi nazivunja, naziteketeza, nazipasua, naziangamiza, nateketeza pete zao, nateketeza maagano iliyotengenezwa ya ndoa ya kishetani, nateketeza. Wamemfungisha ndoa kwenye bahari, leo naiteketeza hiyo bahari ya kishetani. Wamemfungisha ndoa kwenye anga, anaota usiku ako kwenye bahari, anaota usiku ako kwenye anga. Leo namtoa kwenye mikono ya ndoa ya giza, namtoa kwenye mikono ya simba, namtoa kwa njia ya imani, namtoa na nyota zake nazitoa, na apiga anayemiliki, na vunja. Ewe devil worshiper uliokaa kumiliki kwenye roho, na kufika. Ewe mama mchawi, ewe babu ule miliki Mombasa, ule miliki Landa, ule miliki Lamu, ule miliki kwenye bahari, ule miliki kwenye mapuri, leo nakufuata kwa damu ya mwanakondoo, na kufyeka na kuteketeza. Nakataa asimilikiwe, nakataa watu wao wasimilikiwe, na choma hao watoto wa kishetani, nateketeza hizo ndoa zote za giza, nateketeza kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai.
Unaota usiku unanyonyesha watoto weusi. Unaota usiku unapatiwa ndoto za kishetani. Unaota usiku unalishwa chakula za kishetani. Unaota usiku unafungishwa ndoa kwenye bahari. Unaota usiku katikati ya maji. Leo tunavunja ndoa za kishetani. Tunaharibu ndoa za kishetani. Aliyefanya hasira nawe atatayarika, atakuwa sio kitu tena. Sema navunja ndoa za kishetani. Navunja. Sema vunjika kwa damu ya mwanakondoo. Sema vunjika. Ewe ndoa, vunjika kwa damu ya Yesu. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Yesu. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuharibu kafara zao. Nataka tuharibu kafara zao zote waliozitoa eti usimiliki. Kawaida ya wachawi wanatengeneza madhabahu alafu wanatoa kafara. Wanatoa kafara. Nataka tuharibu kafara zote za kiganga, kafara za devil worshiper, kafara za ule mtu aliyekuja kumiliki kwenye ndoa. Nataka tuziharibu. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Tena imeandikwa nimepewa mamlaka kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Baba, nateketeza kafara zote za giza iliyotolewa juu yangu. Naangamiza kafara zote za kishetani. Navunja hizo kafara zao za damu. Naziangamiza hizo kafara za spiritual spouse. Nazifyeka, nazipasua, naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Kama alitaka kumiliki, alipeleka ng'ombe kachinjwa, akasema ule mtu ako na nyota kubwa, lazima nimiliki. Akaanza kumiliki kwenye mengoro. Ule mchawi alipeleka kafara, ule baba ukoo alipeleka kafara. Sema nateketeza kafara zote kwa damu ya mwanakondoo. Nateketeza kafara za devil worshiper. Nateketeza kafara zilizotolewa kwenye mchanga. Nateketeza kafara iliyotolewa kwenye bahari, iliyotolewa kwenye anga. Naiteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Kuna watu wanachoma ubani, ile ubani ndio kafara. Ile udi na uvumba inamwelekea malkia wa mbingu. Sema naharibu kwa damu ya mwanakondoo. Naharibu kafara zao kwenye anga. Naharibu kafara zao kwenye bahari. Navunja kafara zao. Amekuja kunimiliki. Naharibu kafara yake kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuharibu kafara za kichawi. Anza kuharibu kafara za kishetani. Haribu kwa damu ya mwanakondoo. Haribu kwa damu ya Yesu. Haribu kafara zao. Teketeza kafara zao kwa damu ya mwanakondoo. Kumbuka umekombolewa kwa damu ya Yesu. Kumbuka haujakombolewa kwa vitu vinavyoharibika kama dhahabu na shaba. Ukisema navunja, anavunjika. Ukisema naharibu, zinaharibika kwa damu ya mwanakondoo. Haribu kwa damu ya Yesu. Haribu kwa damu ya mwanakondoo. Haribu kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu. Baba uishie milele Jehova. Navaa mamlaka tena Jehova. Kafara zote iliyotolewa juu yangu, kafara yote iliyotolewa juu ya watu hawa, kafara yote iliyotolewa juu ya mke wangu na familia yake, Baba nazikusanya hizo kafara za damu. Nazikusanya, naziteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Nazichoma na moto lao. Naziponda kafara za giza, kafara za mbuzi, kafara za paka, kafara za nyoka, kafara za simba, kafara za kichawi. Naziteketeza kafara za spiritual spouse. Nazifyeka, naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Nazivunja, naziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Naziharibu leo, nazibomoa, naziteketeza, nazichoma hizo kafara za kichawi. Nazichoma iliyosimamishwa juu ya watu hawa, hizo kafara zao, kafara za ule babu. Nazichoma kafara juu ya madhabahu. Naziteketeza kafara za anga. Nazitia damu ya mwanakondoo. Kafara za bahari nazitia damu ya mwanakondoo. Naziharibu leo, kwa damu ya mwanakondoo. Kafara za damu nazivunja. Kafara za udi na uvumba nazipasua. Kafara za maji nazipasua. Kafara zilizotolewa za pombe naziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Hata kufa mtu huyu bali ataishi katika jina la Yesu. Hizo kafara za kishetani nazifyeka. Hizo kafara za giza nazipasua. Hizo kafara zao naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Haribu kafara, haribu kwa damu ya Yesu. Haribu kafara kwa damu ya mwanakondoo. Ametoa kafara kumiliki, vunja kafara zao. Ametoa kafara kushike, vunja kafara yake kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Yesu. Vunja kafara za kishetani. Leo lazima utamiliki. Leo lazima utamiliki ndoa. Leo lazima utamiliki biashara. Leo lazima kwa damu ya mwanakondoo. Leo lazima tupigane. Leo lazima tupigane. Maana imeandikwa, mwanangu Timotheo, nimekuandikia na kuagiza na kupatia maagizo haya kulingana na maneno ya nabii yaliyotolewa juu yako, ili kwa njia kwa kulingana na maneno haya upate kupigana vita vilivyo vizuri kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Kuna mambo yamesemwa juu yako, leo lazima utayapata kwa damu ya mwanakondoo. Kuna mema Mungu ameandaa, lazima utayapata. Haribu kafara za kichawi, haribu kafara za kiganga, vunja kafara zao, teketeza kafara zao kwa damu ya mwanakondoo. Haribu kwa damu ya Yesu.
Kafara za ndoa vunjika, vunjika vipande vipande, pasuka kwa damu ya Yesu, pasuka kwa damu ya mwanakondoo, pasuka kwa damu ya Yesu, pasuka, pasuka kwa damu ya Yesu, pasuka, pasuka kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova, na vaa mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo, na vaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, na haribu hizo kafara zao, na zivunja kwa damu ya mwanakondoo, na watangulia wachawi wanatengeneza kafara Baba, na watangulia wachawi, na teketeza hizo kafara wanazopanga kushika, na ziteketeza hizo kafara wanaopanga kutengeneza, na ziharibu hizo kafara walizotoa kitambo, na zifyeka, na ziteketeza. Angamia ewe kafara ya ng'ombe, angamia ewe kafara ya damu, na kufika na kuteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Unaomba hivyo sasa. Vunja kwa damu ya Yesu, vunja kafara za kichawi, vunja kafara za kiganga, vunja. Hakika hakuna uganga juu ya Yakobo, hakuna uchawi juu ya Israeli. Vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu. Nataka sasa tuvunje mafundo yote ya kishetani. Kuna mafundo imetengenezwa juu yako. Kuna mafundo ametengeneza mafundo juu yako. Ile mafundo nataka tuifate, tuivunje. Nataka tuifate, alafu tutajenga madhabahu mapya, alafu tuanze kumiliki sasa kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Mafundo, mtu anachukua nguo yako anaifunga, mtu anachukua slippers yako anaifunga, mtu anachukua kivuli yako anaifunga, mtu anachukua kitu, kama ulikuwa unakula kitu kikaanguka bahati mbaya, anachukua, anangojea pale umemshika mkono, anaenda na rabu kitambaa pale, anaenda na kufunga, anafunga kifuli na kufunga kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuvunje mafundo yote ya kichawi kwa damu ya mwanakondoo. Unavunja aje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Baba, kama kuna mafundo iliyotengenezwa juu yangu, na yapasua, na yavunja. Haya mafundo nisiolewe. Unajua shida yako, mimi sijui shida yako. Wewe unajua ni shida gani unapitia kwa damu ya mwanakondoo. Wewe unajua kwa nini kwa mpaka sasa biashara yako inaanguka. Wewe unajua ni kwa nini mpaka sasa unajaribu kitu kinaanguka. Sema hiyo mafundo iliyotengenezwa hii mimi nianguke, na ipasua. Hiyo mafundo iliyotengenezwa kwenye ngoro na iangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja mafundo ya kichawi, anza kupasua kwa damu ya mwanakondoo. Sema pasuka mafundo, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Vunja hayo mafundo ya kishetani, haribu kwa damu ya Yesu. Wewe mganga mchawi na kufika, achia moto wa damu ya mwanakondoo, achia moto wa damu ya Yesu. Vunja mafundo ya kichawi, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Haribu mafundo ya kiganga, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Vunja. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, pasipatikane kwetu mtu anayepitisha mtoto wake kwa moto, pasipatikane mchawi ama mlozi, pasipatikane yule arogae kwa kupiga mafundo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, aliyepiga mafundo juu ya watu hawa, aliyepiga mafundo ya magonjwa, aliyepiga mafundo ya kishetani, aliyepiga mafundo ya kumshika kwenye yatima, aliyetengeneza mafundo ya kichawi, na yafuata haya mafundo kwenye bahari, na yafuata haya mafundo kwenye anga, na yafuata haya mafundo yaliyofichwa kwenye mapango, na yafuata Baba, na yapasua, na yateketeza, na yaharibu kwa damu ya mwanakondoo. Aliyefunga nywele na ipasua, aliyefunga kivuli yake na muharibu kwa damu ya mwanakondoo. Na vunja leo, na wapiga wafundaji, na wapiga waganga na walozi, na wafyeka, na angamiza maagano yote ya kichawi, na angamiza maagano yaliyotengenezwa juu ya toa. Na piga leo mafundo yote ya kiganga, na yateketeza hizo irizi za kichawi, na zifyeka maagano aliyechanja chali akatengeneza mafundo ya kichawi kupitia kuchanjo. Leo naziteketeza kwa damu ya mwanakondoo, naziteketeza leo, naziteketeza. Ametengeneza mafundo ili asimiliki baraka, ametengeneza mafundo ili asifike nchi ya ahadi, ametengeneza mafundo ili asiolewe. Hayo mafundo ya kishetani na yakusanya, na yasaga. Imeandikwa, usimfunge ng'ombe mdomo anaposaga nafaka, nami nawasaga kwa midomo ya chuma, na yasaga hayo mafundo ya kishetani, hizo irizi za giza nazisaga. Achia kwa damu ya mwanakondoo, achia. Na vunja nguvu zote za giza. Aliyezika kitu kwenye mlengo roho, na mpasua. Aliyetengeneza mafundo akatupa kwenye bahari, na mpasua. Aliyetengeneza mafundo akayaficha chini ya
ya mapango na ipasua pasua. Achia kwa damu ya mwanakondoo. Hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Aliyevaa viremba vya kichawi, aliyevaa taji akaweka mafundo kwenye mataji, aliyevaa irizi akika irizi kwenye kiuno, leo nakifuata hicho irizi cha kishetani, nakifuata, nakiteketeza, nakipasua, nakivunja, nakiangamiza kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Endelea kuvunja mafundo ya kichawi, endelea kuvunja mafundo ya kichawi. Ukivunja mafundo lazima utamiliki gari. Ukivunja mafundo lazima utamiliki ndoa. Ukivunja mafundo lazima nasema lazima utamiliki biashara. Kwanza utapata amani, utapata ujasiri, utajua kinijia kwa upanga na mjia kwa jina la Bwana. Utajua kinijia kwa uganga na mjia kwa jina la Bwana. Utamjia akikujia kwa chakula za kishetani, unawajia kwa jina la Bwana. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu leo, hayo mafundo ya kishetani yaliyosimama juu yangu na yafyeka, na yapasua, na yaangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Mafundo yaliyotengenezwa nisiolewe, mafundo yaliyotengenezwa nife maskini, mafundo yaliyotengeneza inishiki kwenye hatima moja, mafundo ya magonjwa leo na yaangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Amenijia kwa mafundo na mjia kwa jina la Bwana. Bwana ni Bwana wa vita, jina lake ni Yehova. Na yapasua, na yaangamiza kwa damu ya mwanakondoo, na yafyeka, na yavunja kwa damu ya Yesu. Omba hivyo, omba kwa damu ya mwanakondoo. Dakika 2 mwendelee kuomba, dakika 2 endeleeni kuomba, dakika 2 endelea kuvunja maagano, vunja matambiko, vunja hirizi za kishetani, vunja mafundo yote ya kishetani, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Pasua kwa damu ya Yesu. In Jesus name, pasua kwa damu ya mwanakondoo, pasua kwa damu ya Yesu, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tufute alama zote za kumilikiwa. Kuna watu wamemilikiwa, wamewekewa alama ya magonjwa. Kuna watu wamemilikiwa, wamewekewa alama ya ufukara. Kuna watu wamemilikiwa, wamewekewa alama wasipate watoto. Kuna watu wamemilikiwa, wamewekewa alama ya mikono yao ikufe. Kuna watu wamemilikiwa, wakaletewa magonjwa aina mbalimbali. Leo kwa damu ya mwanakondoo nataka tufute kila alama ya kuzimu, nataka tufute alama ya magonjwa, nataka tufute, maana milini mwetu tuko na chapa za damu ya mwanakondoo. Mtu yoyote asitoabishe. Mapepo yanafuata ile alama, yanakufunga kwenye magonjwa. Mashetani yanafuata ile alama, yanakufunga kwenye magonjwa. Kuna chapa na alama za kichawi, leo tutazivunja, leo tutaziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Kama mko tayari, sema niko tayari kuvunja alama za kichawi. Sema niko tayari, sema niko tayari, sema niko tayari. Watu 5 tunaanza kufuta alama zote za kumilikiwa kwa damu ya mwanakondoo. Naona watu wako tayari, good. Naona tuko sawa, tuko pamoja. Sitaki kuacha mtu nyuma leo, sitaki kuacha mtu nyuma. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai. Hii katika jina la Yesu Kristo imeandikwa, nimepewa mamlaka kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa mwilini mwangu niko na chapa za damu ya mwanakondoo, mtu yote asinitaabishe. Kama kuna chapa yote ya magonjwa, kama kuna chapa yote ya kumilikiwa kwenye ulimwengu roho, kama kuna chapa yoyote ya iletayo magonjwa, Baba naifuta kwa damu ya mwanakondoo. Hiyo chapa ya magonjwa naifuta, hiyo chapa ya kulemewa naifuta kwa damu ya mwanakondoo. Katika jina la Yesu Kristo nafuta chapa yote ya kishetani, nafuta chapa yote ya giza, nafuta chapa yote kwenye ulimwengu roho, nafuta kwa damu ya mwanakondoo. Hiyo mihuri ya giza naifuta kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuomba sasa, nitarudia tena. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu leo, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Mwilini mwangu niko na chapa za damu ya Yesu, mtu yote asinitaabishe. Leo katika jina la Yesu Kristo nafuta chapa zote za giza, nafuta alama na mihuri ya giza, naifuta kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu, futa chapa za kishetani, chapa za stagnation, futa chapa za kuzuia ndoa, futa chapa za hasara, futa kwa damu ya mwanakondoo, futa. Paulo anasema mwilini mwangu niko na chapa za Yesu, mtu yote asinitaabishe. Futa, maana tulisulubiwa pamoja na Kristo, tukafa pamoja na Kristo. Maisha tunaishi kwa njia ya imani kupitia Yesu Kristo kwa damu ya mwanakondoo. Kumbukeni rehema zake, alipowekwa msalabani akavunja laana zote za torati, ili sisi kwa njia ya imani tupate baraka za Ibrahimu. Leo katika jina la Yesu Kristo lazima utapata baraka za Ibrahimu. Lakini sasa vunja chapa za kishetani, haribu chapa za kishetani, haribu kwa damu ya mwanakondoo.
Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, nafuta hizo chapa za kishetani iliyowekwa juu ya toa, napasua hizo chapa za magonjwa, napasua hizo chapa za stagnation, napasua, maana mwilini mwao kuna chapa za damu ya mwanakondoo. Mtu yoyote ama kitu chochote kisiwataabishe, anayemtaabisha kwa magonjwa kupitia chapa nazifuta, anayemtaabisha na roho ya stagnation naifuta, hiyo chapa ya kulemewa naifuta, hiyo chapa ya hasara naifuta, hiyo chapa ya uchungu naifuta, hiyo chapa ya machozi naifuta kwa damu ya mwanakondoo, maana tuko na chapa za damu ya mwanakondoo, maana mwilini mwetu tuko na chapa za damu ya mwanakondoo. Leo nawafuata kwa njia ya imani, nazima moto wa chapa, nafuta chapa za kishetani, nazifuta kwa damu ya mwanakondoo, maana Baba tumekombolewa kwa damu ya Yesu, maana Baba hatukombolewa kwa vitu vinavyoharibika kama dhahabu na shaba. Leo kwa damu ya mwanakondoo nazifuta kama walivyofuta kwa maji, kama walizofuta kwa damu na mti wa hisopo, nami nazifuta kwa damu ya mwanakondoo. Nazifuta hizo chapa za magonjwa juu ya toa, hizo chapa za kushikwa kwenye hatima moja nazifuta, hizo chapa za kuzuia ndoa nazifuta, hizo chapa za kuzuia biashara nazifuta, hizo chapa iliyotengenezwa na wachawi, iliyotengenezwa na baba ukoo, iliyotengenezwa na wakuu wa ukoo nazifuta na damu ya mwanakondoo, nazifuta. Anayemwandama, anayemvizia amwekee chapa leo katika jina la Yesu Kristo, na kutahayarisha kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa aliyefanya sira juu yangu ataibika na kutayarika, nami nawaaibisha nikiwatayarisha. Anayeleta chapa na mihuri ya giza, anayeleta chapa, anamwekea chapa kwenye mikono, anamwekea chapa usiku akilala anajipata na alama, anamwekea chapa kwenye migongo, anamwekea chapa kwenye mapaja. Leo nazifuta hizo chapa za kiganga, nazifuta hizo chapa za ukoo, nazifuta hizo chapa za magonjwa, nazifuta hizo chapa za malkia wa mbingu, nazifuta hizo chapa za malkia wa maji, nazifuta hizo chapa za mkuu wa ulimwengu, maana imeandikwa yuaja mkuu wa ulimwengu lakini hana lolote nami. Leo katika jina la Yesu Kristo, aliyemletea chapa za kichawi hauna lolote juu ya maisha yake, aliyemletea chapa za magonjwa nasema hauna lolote, maana kwa habari za hukumu umekwisha kuhukumiwa. Na kudondosha ewe mpigaji chapa na ramli, na kudondosha ewe mpigaji bao, na kudondosha kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Futa hizo chapa, futa chapa za kishetani, futa kwa damu ya mwanakondoo, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya mwanakondoo, futa kwa damu ya Yesu, futa chapa za magonjwa, futa chapa za ukoo za kiganga, futa chapa za bahari za anga, zifute kwa damu ya mwanakondoo, futa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Miscarriage futa, amekuwekea chapa ukipata mtoto unapoteza, nafuta chapa za kichawi, amekuwekea chapa ukipata mtoto tena unapoteza, nazifuta kwa damu ya mwanakondoo. Amekuwekea chapa ukipata watoto wanakufa haraka, nazifuta chapa za mauti, maana uko na ufunguo ufalme na uzima kwa damu ya mwanakondoo, uko na ufunguo za mbinguni kwa damu ya Yesu. Nafuta hizo chapa za kuzuia ndoa, nafuta hizo chapa za infertility, nafuta hizo chapa za stagnation, nafuta hizo chapa za kuibia nyota, nafuta hizo chapa za magonjwa, nafuta kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo, maana watu hawa ni vikinga vya moto vilivyotolewa kwenye moto. Nateketeza, naangusha waganga elfu upande wa kushoto, naangusha 10,000 upande wa kulia, naangusha chapa za na mihuri ya kishetani upande wa kushoto, naziangusha kwa damu ya mwanakondoo, naziangusha, maana imeandikwa utamlaani anayelaani, utambariki anayetubariki katika jina la Yesu. Alileta laana kupitia chapa na mkamata na mfika, alileta laana kupitia mihuri na mkamata na mfika. Ametengeneza magano kuzimu akaweka chapa ya magonjwa, ametengeneza magano kuzimu akaweka chapa ya stagnation, chapa ya infertility. Leo naifuta, watu hawa wako na chapa ya damu ya mwanakondoo, nafuta chapa za mauti, nafuta chapa za kuzimu, naziangamiza, nazifuta kwa damu ya mwanakondoo. Umeanguka ewe mpigaji ramuli, umeanguka ewe mpigaji bao, umeanguka ewe mpigaji ramuli tena, umeanguka ewe msoma nyota, anayesoma nyota yake anamwekea chapa, mapepo yanafuata chapa ya damu. Nafuta chapa zote za damu, naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo, nikiweka chapa mpya za damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Futa in Jesus name, in Jesus. Wanakuwekea chapa kwenye migongo. Kuna watu wamechanjwa, kuna watu wamechanjwa kwenye, unalala usiku unajipata kuna alama, unashangaa kwenye kitanda changu alama imetoka wapi? Kumbe ni chapa umewekewa usiku. Wanalala usiku wanakuwekea chapa, wanakuchanja mahali fulani, wanakuwekea vumbi, wanakuwekea jivu ya mifupa ya watu kwa damu ya mwanakondoo. Zile chapa tunazifuta kwa damu ya mwanakondoo. Yale mashetani yanafuata chapa kwa damu ya mwanakondoo. Sema nafuta chapa za kishetani, nafuta chapa kwa damu ya mwanakondoo, nafuta chapa ya rejection, naifuta kwa damu ya mwanakondoo. Zile roho shetani
Inakuwa kama roho zinafuata chapa, zile roho za kishetani zinaingia kama magonjwa. Sema nafuta in Jesus name, nafuta kwa damu ya mwanakondoo, nafuta kwa damu ya Yesu. Futa kwa damu ya mwanakondoo, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, in Jesus name, in Jesus name. Umekuwekea chapa, ndio maana unashangaa umengoja mpaka sasa umebadilisha njia. Unaanza kusema heri mtu anayengoja atapata maisha mazuri mbinguni, lakini Mungu anakuambia hapa duniani utapata mara 100, lakini unashangaa mbona upati? Kwa sababu uko na chapa ya ufukara, kwa sababu umewekewa chapa ya kutopata pesa, kwa sababu umewekewa chapa ukipata pesa inapotea. Futa chapa za kishetani, futa kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, na kuja mbele zako sasa kwa damu ya mwanakondoo. Baba, nafaa mamlaka tena Baba, nikifuta kila chapa iliyotengenezwa ya giza, nikipasua kila chapa ya magonjwa, nikiharibu kila chapa iliyotengenezwa ya joto hawa, na pasua leo, nazifuta kwa damu ya mwanakondoo, naziangamiza kwa damu ya Yesu na uwezo wa Mungu. Futa chapa za kishetani. Nataka sasa tuvae mamlaka tena. Nataka sasa tuvae mamlaka. Nataka sasa tutoke kwenye magereza ya giza. Nataka tutoke kwa damu ya mwanakondoo. Kuna watu wamefungwa kwenye machupa. Nataka tujae tukiwa miali ya moto, tuzipasue. Kuna watu wamewekwa kwenye manyungu. Kuna watu wamewekwa chini ya uvungu. Roho yako imewekwa chini ya uvungu. Biblia inasema kuna watu wameshikwa kwenye bahari. Kuzimu itaachilia watu ili watu wapate kuhukumiwa. Kuna watu uko hapa lakini umefungiwa Tanzania. Uko hapa lakini umefungiwa chini ya kaburi. Kuna watu unalala usiku unajipata uko ndani ya chupa. Unashangaa, mimi hata na weigh 70 kg lakini leo ameneka kwenye chupa. Ile chupa ni chupa ya kichawi. Amekweka vile ili ya kumiliki. Kwa damu ya mwanakondoo unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu leo, natoka kwenye mitego ya mauti, natoka kwenye mitego ya wachawi, natoka kwenye manyumba ya kichawi, natoka leo, natoka. Kama ameneka kwenye chupa na ijaza moto wa damu ya mwanakondoo na ipasua. Kama ameneka kwenye hirizi na jaza moto wa damu ya mwanakondoo na ipasua kwa damu ya mwanakondoo. Kama amenitengenezea mdoli na upasua kwa damu ya mwanakondoo. Kuna watu wanatengeneza midoli, ile midoli ndio wewe, wanaingiza roho yako ndani, wanainyofoa. Wewe unaishi kwenye shida lakini roho yako iko kwenye iko trapped ndani ya mdoli. Leo pasua kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu hai, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Baba, napasua kwenye vifungo, napasua kila kifungo ya kishetani, napasua aliyeniweka kwenye chupa, najaa na kuwa moto. Aliyeniweka kwenye masanduku, najaa na kuwa moto. Aliyeniweka kwenye chungu, najaa na kuwa moto. Napasua leo, natoka kwenye magereza, natoka kwenye mashimo, natoka. Sema natoka kwa damu ya mwanakondoo, natoka. Anza kuomba hivyo sasa, anza kuomba. Anza kuomba. Sema najaa na kuwa miali ya moto, naipasua hiyo anga yao, hiyo gereza lao, najaa na kuwa moto wa damu ya mwanakondoo, naipasua leo. Natoka na nyota zangu, natoka kwa damu ya mwanakondoo. Natoka na mtoto wangu kwenye magereza ya giza, natoka kwenye hilo chupa, natoka na nyota yangu kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Roho Mtakatifu kwa na sisi. Malaika wa Mungu fanya matuo kuwalinda wale wa mchao. Sisi tumekusanyika kwa jina lake. Malaika wa Mungu ako kila mahali. Malaika wa Mungu ako kila mahali. Anakulinda wewe unayemcha Mungu. Anakulinda wewe kwa damu ya mwanakondoo. Malaika wa Mungu pamoja nami hapa kwa damu ya mwanakondoo. I can feel the presence of the Holy Spirit. I can feel kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja, anza kupasua, anza kujaa. Unaombaje sasa? Nitarudia. Sema kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu leo, nimepewa mamlaka kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Leo napasua zile chungu za kichawi na ziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Aliyeniweka kwenye chupa, najaa na kuwa miali ya moto. Natoka kwenye magereza ya kichawi, natoka kwenye mashimo ya kichawi, natoka kwenye mashimo ulionishika nyota yangu, natoka kwa damu ya mwanakondoo. Anza kutoka, anza kuzijaza damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka tena kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Napasua hiyo magereza ya kishetani, najaa na kuwa miale moto, nageuka, maana wafanya malaika zako kama upepo na watumishi wako kama miale moto. Baba, napasua hiyo magereza ya kishetani. Nasema njoo, natoka na nyota zangu, natoka na nyota za watu hao, na watoka
watoa kwa damu ya mwanakondoo, na watoa kwenye mashimo, na watoa mke wangu na familia yake, na mtoa JD, na mtoa Kaleche, na mtoa Malemba, na watoa kwa damu ya mwanakondoo, na watoa na jaa na kuwa miale moto. Wale walinzi wa madhabahu na wafyeka, wale walinzi wa magereza na wapasua. Leo navunja vifuli vya magereza. Leo wanatoka kwenye mashimo. Sema natoka na nyota zangu, natoka kifungo cha kishetani na kipasua. Hicho kifungo cha nyota na kipasua. Na ijaza damu ya mwanakondoo, na ijaza moto wa damu ya mwanakondoo. Natoka kwenye magereza ya kumilikiwa, natoka kwenye mashimo, natoka kwenye machupa, na ijaza moto, najaza moto. Hiyo sanduku yake na ijaza moto wa damu ya mwanakondoo, naipasua. Natoka na nyota yangu, natoka na silaha zangu, natoka na mtoto wangu, natoka na mke wangu. Sema natoka na biashara yangu, natoka. Unaweza kuwa ulitoka wewe lakini biashara imebaki. Unaweza kuwa ulitoka wewe lakini mtoto alibaki. Inaweza kuwa umetoka wewe lakini kitu chako kimebaki. Leo kwa damu ya mwanakondoo unatoka na vitu zako. Sema katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu, leo najaa na kuwa miale ya moto. Leo natoka kwenye magereza ya kishetani, natoka kwenye vifungo za kishetani, na pasua kwa damu ya Yesu. Good. Natoka na mtoto wangu na watoto wangu, natoka kwa damu ya mwanakondoo, natoka na nyota zangu, toka kwa damu ya mwanakondoo. Anza kutoka leo unatoka kama vile Wanaisraeli walivyotoka na kila kitu chao. Leo unatoka. Wewe ndio Benaya mtu shujaa, wewe ndio Gideoni mtu shujaa, wewe ndio Daudi wa leo, wewe ndio Zerubabeli wa leo, wewe ndio Koleshi. Umevishwa taji la ushindi kwa damu ya mwanakondoo. Sema natoka na watoto wangu, natoka na familia yangu, natoka kwa damu ya mwanakondoo. Natoka leo, wameniweka Babeli ya maisha, natoka. Wameniweka kwenye kifungo, natoka kwa damu ya mwanakondoo. Natoka kwenye mashimo ya kichawi, natoka najaa na kuwa miale ya moto. Kama ameneka kwenye chungu, naipasua. Kama ameneka kwenye machupa, naipasua kwa damu ya mwanakondoo. Natoka kwa damu ya Yesu, natoka kwa damu ya mwanakondoo. Toka kwenye magereza. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Imeandikwa mwana wa Adamu alidhihirishwa ili zivunje kazi Ibilisi. Imeandikwa roho ya Bwana juu yangu, tena amenitia mafuta ili kuwatangazia Baba maskini habari njema, na vipofu pata kuona kwao tena, na wale kwenye magereza Baba kuachiliwa. Leo katika jina la Yesu Kristo navaa mamlaka Jehova. Kama kuna yoyote ameshikwa kwenye magereza ya kishetani, napasua hizo pingu za magonjwa, napasua hayo magereza ya kishetani inayoshika nyota, namtoa kwa damu ya mwanakondoo. Namtoa kwenye mashimo, namtoa kwenye mapango, namtoa kwenye mihandaki, namtoa kwa damu ya mwanakondoo. Aliyemshika nampasua, aliyeshika hazina yake namfyeka, aliyeshika hatima yake nampasua. Leo anatoka kwa damu ya mwanakondoo. Natangaza kuachiliwa kwao, natangaza kwa damu ya mwanakondoo. Navunja magereza ya kishetani, napasua mazindiko ya kishetani, napasua maagano ya vifungo, napasua. Maana lile Baba, misingi ya gereza imetetemeka, milango imefunguka. Baba, nafungua milango ya gereza leo. Ataachia kwa damu ya mwanakondoo. Na katakata hizo pingu, na katakata hizo nira, navua hizo nira za magonjwa, navua hizo nira za kushetani, nazipasua, naziteketeza. Wanatoka leo, naona watu wanatoka, naona roho za watu zinaachiliwa. Waliofungwa kwenye makaburi wanaachiliwa, waliofungwa kwenye mapango wanaachiliwa, waliofungwa Jehova kwenye majeneza wanaachiliwa, waliofungwa kwenye mashimo wanaachiliwa. Leo wanaachiliwa. Naachia moto, naachia na mtuma malaika hawakusanya roho za watu zilizoshika kwenye bahari, zikusanya nyota za watu zirudi kwenye wamiliki, zirudi kwa damu ya mwanakondoo. Leo wanatoka. Watu walionasa kwenye bahari wanatoka, watu walionasa kwenye manyumba za watu wanatoka kwa damu ya mwanakondoo. Wanatoka na nyota zao, wanatoka na mikono yao, wanatoka na watoto wao, wanatoka na biashara zao, wanatoka. Leo siku ya utimilifu wakati imewadia. Leo wanatoka. Walio kwa magereza njoo, walio kwenye manyumba njoo, walio kwenye masanduku nasema njoo, waliowekwa Baba kwenye makaburi na watoa kwa damu ya mwanakondoo. Amemfungia, ameweka chini ya uvungu, amemwita msukule, anamtumikia usiku. Leo namtoa. Roho zilizoshikwa kwenye bunge nazitoa, roho zilizoshikwa na wachawi wa Sumbawanga nazitoa, roho zilizoshikwa na wachawi wa Uganda nazitoa. Akili za watu zilizofungwa na katakata, kila kifungo ya magonjwa na katakata, kila kifungo ya nafsi na katakata, kila pingo ya magonjwa na kata leo wanatoka kwa damu ya mwanakondoo. Nasema katika achia roho za watu njoo
njoo. Akili za watu njoo. Watu walionasa kwenye bahari nasema njoo. Watu walionasa kwenye mivungu nasema njoo. Nyota za watu nasema njoo. Wanatoka na nyota zao, wanatoka na watoto. Leo natangaza kuachiliwa kwao kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Popote alipo Douglas anaachiliwa kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu ile katika jina la Yesu Kristo. Sema achia kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuamuru waachie. Nataka sasa tuamuru waachie. Unaamuru ewe mchawi uliyeshika ndoa, achia kwa damu ya mwanakondoo. Ewe mchawi uliyeshika biashara na kuapisha, achia kwa damu ya mwanakondoo. Ukimwambia achia, anatahayarika na kuaibika, maana wewe ni mwana wa Mungu. Chochote utakachokuomba utapewa kwa damu ya mwanakondoo. Ukimwambia achia ndoa, ataachia ndoa. Ukimwambia achia biashara, ataachia biashara. Ukimwambia achia maisha yangu, ataachia maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Unaombaje sasa? Sema kwa damu ya mwanakondoo, in Jesus name I command you by the blood of Jesus. Achia watoto wangu na kuapisha kwa damu ya mwanakondoo. Achia biashara yangu na kuapisha kwa damu ya mwanakondoo. Achia nyota yangu na kuapisha kwa damu ya Yesu. Achia mkono wangu na kuapisha kwa damu ya mwanakondoo. Achia biashara yangu na kuapisha leo. Achia kwa damu ya mwanakondoo. Achia ni miliki leo. Achia kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Unajua kwa nini nawaambia muongee? Maana maneno yako yana nguvu, maneno yako yana uwezo ya mauti na yana uwezo ya uzima. Ukimwambia achia, anaachia kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuambia achia kakangu Douglas kwa damu ya mwanakondoo, in Jesus name. Kwa damu ya mwanakondoo, achia. Ewe mchawi, achia kwa damu ya Yesu. Achia kwa damu ya mwanakondoo. Sema Douglas njoo. Mahali ulipa na kuita njoo. Na vunja aliyemshika na mpasua kwa damu ya mwanakondoo na kuangamiza. Achia biashara, achia ndoa, achia mtaji, achia kwa damu ya mwanakondoo. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, kwa damu ya mwanakondoo nachukua mamlaka kwa damu ya Yesu. Nachukua mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Ewe mchawi uliyemshika Elijah, ewe mchawi uliyemshika Douglas, ewe mchawi uliyeshika nyota zao, ewe mchawi na kuapisha kwa damu ya mwanakondoo. Achia kwa damu ya mwanakondoo na kuapisha. Ewe joka uliyemshika, ewe joka wa mauti uliyekuja kuleta mauti na kuapisha kwa damu ya mwanakondoo. Achia biashara, achia ndoa, achia maisha yake in Jesus name na kuapisha. Achia nyota zao, achia biashara zao. Mwachie Douglas leo, mwachie Elijah leo. Kuapisha kwa damu na kufika na kuteketeza. Na I command you by the blood of Jesus, na kucommand katika jina la Yesu Kristo. Achia ndoa yake, achia maisha yake, achia nyota yake, achia mtoto wake, achia biashara yake. Achia kwa damu ya mwanakondoo, maana yeye ndio mmiliki halisi. Ameumba kwa mfano wa Bwana ili aje atawale. Aliyeshika vitu kwenye anga na kuapisha, achia. Ewe malkia wa mbingu na kuapisha, achia. Ewe malkia wa nchi na kuapisha, achia. Ewe malkia wa bahari na kuapisha, achia. Waganga na wachawi, waganguzi na wasoma nyota na wale wanaeka irizi na waapisha, achia. Na ateketeza misingi ya kichawi, na ateketeza maagano na ngome ya giza, na ateketeza. Nikiwaamuru waachie nyota, nikiwaamuru waachie biashara, nikiwapisha achia watu hawa. Achia kwa damu ya mwanakondoo. Achia in Jesus name. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Unasema mimi ndio mmiliki halali kwa damu ya mwanakondoo. Mimi ndio mmiliki halali katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu hai, kwa damu ya Yesu. Nataka sasa tujenge madhabahu alafu tuanze kumiliki. Dakika 15 ya kumiliki. Tunajenga madhabahu kwanza alafu tunamiliki. Madhabahu zote za giza zimevunjika. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Elijah mjomba, nimekuachia huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Neno roho ya Mungu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu ni roho na palipo roho yake pana uhuru, katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu le, katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu le, katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu Baba, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka, imeandikwa Mungu ni roho na palipo roho yake pana uhuru, katika jina la Yesu Kristo. Na achilia uhuru wa damu ya mwanakondoo, na achilia uhuru juu ya Elijah, na achilia uhuru juu ya Douglas, na achilia uhuru juu ya watu hawa, na achilia uhuru kwa damu ya mwanakondoo. Aliyeshika nyota, aliyemshika kwa mgonjwa, kwa damu ya mwanakondoo
napiga misingi ya kichawi, na vunja kamba za magonjwa. Leo natangaza uhuru, natangaza uhuru. Ewe aliyemfungisha ndoa, na kutangazia leo hautamshika tena. Aliyeshika biashara, na kutangazia biashara za mbili na roho za watu nazifyeka, naziteketeza. Leo naweka ukingo wa moto kwa damu ya Mwanakondoo. Leo naweka ukingo wa damu ya Mwanakondoo. Napasua misingi ya giza, napasua maagano na mazindiko ya giza, na yaangamiza. Achia kwa damu ya Mwanakondoo. Maana Mungu ni roho, na palipo roho wake pana uhuru. Natangaza uhuru kwenye biashara, natangaza uhuru kwenye maisha yao, natangaza uhuru kwenye afya, natangaza uhuru ndani ya watu hawa, natangaza uhuru kwa damu ya Mwanakondoo. Na vunja kamba za mauti, na pasua akili za kishetani, na pasua mazindiko, maagano, na zifyeka, na zikanyaga. Leo ni uhuru, leo ni siku ya kuachiliwa, leo ni siku ya kuachiliwa kwa damu ya Mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwanakondoo. Nataka sasa tujenge misingi ya damu ya Yesu. Unataka sasa tujenge misingi ya damu ya Mwanakondoo. Tunajenga, tumebomoa madhabahu. Lazima tujenge madhabahu alafu tuanze kumiliki. Lazima tujenge madhabahu alafu tuanze kumiliki kwa damu ya Mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwanakondoo. Kwa damu ya Mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, najenga maisha yangu kwa damu. Unaona watu wanajua. Unaombaje sasa? Unasema kwa damu ya Mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Leo najenga madhabahu ya damu ya Yesu. Najenga maisha yangu kwa damu ya Mwanakondoo. Najenga mtoto wangu kwa damu ya Mwanakondoo. Najenga ngome ya damu ya Mwanakondoo. Unaomba hivyo tu. Ndarudia tena. Sema katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu. Leo najenga madhabahu mapya ya damu ya Mwanakondoo. Najenga ngome imara ya damu ya Yesu. Najenga kwa damu ya Mwanakondoo. Anza kujenga sasa. Anza kujenga, usiogope. Utajenga alafu tutamiliki dakika 10. Tutamiliki dakika 10, dakika 10 ya kumiliki. Dakika za maangamizi zimekwisha kwa damu ya Mwanakondoo. Sema najijenga kwa damu ya Yesu. Najijenga madhabahu mapya na yajenga kwa damu ya Mwanakondoo. Anza kujenga. Mwana sioni watu wanajenga. Anza kujenga madhabahu. Naona Kalicha amejenga kwa damu ya Yesu. Naona watu wanajenga. Naona wana wa Mungu wanajenga. Najenga maisha yangu, najenga biashara yangu, najenga kwa damu ya Mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwanakondoo. Namjenga Elijah kwa damu ya Mwanakondoo. Namjenga Kaleche, namjenga JD, namjenga Lucy, namjenga Pastor kwa damu ya Mwanakondoo. Pastor Rose namjenga kwa damu ya Mwanakondoo. Namjenga kwa damu ya Yesu. Namjenga Malemba, namjenga kwa damu ya Mwanakondoo. Najenga biashara zake kwa damu. Namjenga, maana Baba umetuzunguka kwa ukingo pande nne zote kwa damu ya Mwanakondoo. Najenga kama vile Gideon alivyojenga madhabahu ya Baba, kama vile Baba ya Abraham alivyojenga madhabahu, nami najenga kwa damu ya Mwanakondoo. Ukijenga madhabahu, chochote utakachokiomba kwa Mungu lazima atakupatia, maana umejenga madhabahu mapya. Wewe ndio dhabihu iliyo hai kwa damu ya Mwanakondoo. Najenga biashara, najenga Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, tumekusanyika kwa jina lako Jehova. Watu hawa wanajenga madhabahu mapya kama vile Gideoni alivyojenga madhabahu ya Bwana, kama vile Abraham alivyojenga, kama vile Yoshua alivyojenga, kama vile Daudi alivyojenga. Nasi Baba tunajenga madhabahu yao. Tunajenga madhabahu ya damu ya Mwanakondoo. Tunajenga madhabahu mapya damu. Tunajenga ngome, najenga biashara yao, najenga watoto wao, najenga afya yao, najenga kwa damu ya Mwanakondoo. Namjenga Elijah kwa damu ya Mwanakondoo. Namjenga Douglas mali alipo, namjenga Kaleche, namjenga na familia yake, namjenga Jack, namjenga Nancy, namjenga Malemba, namjenga kwa damu ya Mwanakondoo. Namjenga kwa damu ya Yesu. Najenga biashara yao katika jina la Yesu Kristo. Na wajenga kwa mwamba imara, na wajenga kwa damu ya Mwanakondoo. Na wajenga. Endelea kujenga madhabahu mapya ya damu ya Mwanakondoo. Endelea kujenga. In Jesus name, in Jesus, jenga. Unajenga kwa damu ya Mwanakondoo, unajenga katika jina la Yesu Kristo. Sema katika jina la Yesu Kristo najenga madhabahu mapya, maana jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Unajenga aje? Kwa damu ya Mwanakondoo. Najenga madhabahu mapya, maana ulimshinda kwa damu ya Mwanakondoo na neno la ushuhuda wao, hata kupenda maisha yao hadi kufa. Sema najenga ndoa yangu, najenga familia yangu, najenga mke wangu na familia yake kwa damu ya Mwanakondoo. Najenga mtoto wangu kwa damu ya Yesu. Anza kujenga. Jenga. Wewe ndio mmiliki halisi. Ukijenga hakuna atakayebomoa, maana uko na funguo wa kuzimu, uko na funguo wa mauti hatakuweza wewe. Jenga. Tazama, nilikuwa nimekufa lakini sasa niko hai. Ulikuwa umekufa kwenye dhambi lakini sasa uko hai tena. Anza kujenga. Jenga kwa damu ya Mwanakondoo. Jenga kwa damu ya Yesu, jenga kwa damu ya Mwanakondoo. Jenga. Nataka sasa tumiliki chochote ambacho nataka kumiliki, tutakimiliki kwa damu ya Mwanakondoo. Kazi yako umeijenga, maisha yako umeijenga, kila kitu chako umekijenga. Nataka sasa tuanze kumiliki
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuanze kumiliki. Topic yetu leo ilikuwa ni kumiliki kwa damu ya mwanakondoo. Mahali popote ambapo utakapakanyaga na waya miguu yako utapamiliki. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, Baba, namiliki gari, namiliki kitu chochote ambacho umekusudia moyoni mwako. Kama ni ndoa, sema namiliki ndoa. Kama ni biashara, namiliki total repossession kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name. Leo una possess kila kitu kwa damu ya Yesu. Command leo. Sema leo napokea kwa damu ya mwanakondoo. Namiliki vyote ambazo Baba umenibariki ulimwengu roho. Nazimiliki leo. Nazimiliki kwa damu ya mwanakondoo. Namiliki anga, namiliki bahari, baraka zote kwenye bahari nazimiliki. Vyote mali inatoka kwenye mchanga na imiliki kwa damu ya mwanakondoo. Anza kumiliki, maana Mungu anasema nimebariki nchi pasipatikane kwenu mtu maskini. Anza kumiliki ardhi, anza kumiliki. Sema namiliki gari. Umekuwa ukiombea ndoa, umekuwa ukiombea gari lakini utakimiliki. Anza kumiliki. Ukitaka kumiliki lazima ujenge madhabahu, alafu useme namiliki kwa damu ya mwanakondoo. Napokea na kumiliki kwa damu ya Yesu. Anza. Total repossession, total takeover leo. Leo ni total takeover. Zile mahubiri za kungoja, tumechoka kungoja. Zile mahubiri za kusema nimesikia unabii, sasa unaenda unapaka makeup unangojea kupata Bwana. Maana kuna nabii alikwambia utapata Bwana, utangojea. Miaka itaenda, miaka itarudi, mpaka utaanza kuona wrinkle na bado hujamiliki ndoa. Lazima upigane. Sema namiliki ndoa kwa damu ya mwanakondoo. Namiliki biashara, namiliki gari, namiliki chochote ninachotaka. Namiliki kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele. Imeandikwa mahali popote tutakapokanyaga na waya miguu tutapamiliki. Leo kwa njia ya imani Jehova, maana imani ni bayana ya mambo yajayo na hakika ya mambo yatarajiwa. Leo namiliki Baba. Watu hawa wanamiliki vyote walivyotaka kuviombea, na wamilikisha kwa damu ya mwanakondoo. Wanamiliki kwa damu ya mwanakondoo. Wanamiliki afya, wanamiliki utajiri, wanamiliki mali, wanamiliki makanisa, wanamiliki magari kwa damu ya mwanakondoo. Maana Baba umebariki nchi, hakuna atakayezuia. Maana Baba chochote unachokisema lazima kitatokea. Maana Baba kusudi lako juu ya maisha yao lazima itadhirika. Leo wanamiliki, maana umewabariki Baba watu hao kwenye baraka zote kwenye ulimwengu roho. Leo wanamiliki kwa damu ya mwanakondoo. Wanamiliki vyote walivyoombea, wanamiliki kwa damu ya mwanakondoo, maana wamejenga madhabahu ya Bwana. Leo katika jina la Yesu Kristo, adui anayezuia asimiliki na mfyeka, adui anayezuia asimiliki tena na mpasua. Leo wanamiliki afya, wanamiliki heshima, wanamiliki miujiza, wanamiliki vivuko, wanamiliki kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa kwa mkono wa kulia wa hekima kuna maisha marefu, na kwa mkono wa kushoto kuna mali na heshima. Leo wanamiliki mali, wanamiliki hekima, wanamiliki unampenda kupendaye na kuombaye kwa bidii hata kuona. Maana utajiri na heshima viko nawe na mali inayodumu. Leo wanamiliki mali inayodumu, wanamiliki ndoa inayodumu, wanamiliki biashara inayodumu, wanamiliki maisha yanayodumu kwa damu ya mwanakondoo. Leo katika jina la Yesu Kristo anayeleta siri ya uasi wasimiliki na wafyeka. Laana yote ya udongo na ipasua, laana ya bahari na ifyeka, laana ya anga na iangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Na vunja kamba za mauti na pasua na angamiza. Ni nani ametoka Bosra? Ni nani ametoka Edom? Mavazi yake yamejaa damu na ni damu ya adui, amewaponda kwa hasira. Ni mimi na watu hao tumetoka Bosra, tumetoka huko kuzimu, tumewapasua, tumewaamuru waachie, tumetoka kuambia waachie nyota, tumetoka kuambia leo tunamiliki, tumetoka kumpiga babu wa ukoo, tumetoka kumpiga mkuu wa kuzimu, tumemwangamiza, ameachia. Leo tunamiliki kwa damu ya mwanakondoo, tunamiliki na pasua kamba za mauti, na pasua kamba za magonjwa. Leo wanamiliki kwa damu ya mwanakondoo. Maana Baba umebariki nchi kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Leo ni total repossession kwa damu ya Yesu. Achia nyota yangu, achia in Jesus name. Namiliki kizazi changu kwa damu ya mwanakondoo, namiliki kwa damu ya Yesu, namiliki in Jesus name. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Pasuka ewe adui, pasuka kwa damu. Aliyekuzimu anazuia biashara na kufuata na kufyeka, aliyezuia ndoa na kufuata. Ewe mganga uliyejikusanya juu yangu, ewe mama in law, ewe nyanya, ewe babu unaendea kinyume na kufyeka na kupasua kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo.
na uwezo wa Mungu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele Jehova, kwa kuwa watu hao wamepiga, kwa kuwa watu hao wamevunja wachawi leo Baba, katika jina la Yesu tu, ile roho ya revenge wanayopanga kuileta na ile madhabahu wanayopanga kutengeneza na ifuata ile roho Baba ya kurusha mishale ya giza, kwa kuwa wamefyekwa, kwa kuwa wameangamizwa, na ikamata kwenye mingoro na ipasua leo, na vunja roho ya revenge na ipasua leo kwa damu ya mwanakondoo. Zile sanduku zao na zifyeka, zile maagano zao na zipasua, zile kafara wanataka kutoa na zichanganya na damu ya mwanakondoo, na zinyima kibali, na ziachia moto damu ya mwanakondoo, na vunja kamba zao, na pasua roho ya revenge, na pasua ile mishale uliyorusha na yakamata, ile mishale wanayopanga kuyarusha na ikamata. Maana Baba umepatia mikono yangu nguvu hata kupinda mishale ya magonjwa, hata kupinda mishale za adui leo katika jina la Yesu Kristo. Na watangulia nikiwafadhaisha wachawi, na watangulia wanaopanga kuwataka, na wafyeka anayepanga kuja kumnyonga usiku, na mpasua anayepanga kumletea magonjwa, na msambaratisha anayepanga kumwinda, na msambaratisha anayepanga kuleta vita ya maneno, na mkamata kwenye mingoro, na apiga ulimi wa magonjwa. Auwae kwa upanga atakufa kwa upanga, auwae kwa magonjwa na afe kwa magonjwa, auwae kwa umaskini na afe kwa umaskini. Mabaya hayatapata watu hawa, wala tauni haitakaribia mwani mwao. Leo napasua kamba za magonjwa, na pasua leo tunamiliki, leo tunarepossess, leo tunapossess kwa damu ya mwanakondoo. Aliombea gari na amuru lidhihirike, aliombea ndoa na amuru adhihirike, aliombea biashara na amuru idhihirike kwa damu ya mwanakondoo. Aliombea mtaji na amuru wa mtaji njoo, aliombea gari na amuru lije, aliombea mradi ije kwa ukubwa kwa damu ya mwanakondoo. Aliye Baba aliyetakiwa kumvunja na amuru aje kwa damu ya mwanakondoo. Aliyetaka kumtoa point A to point B na amuru adhihirike, na apiga na ezuia, na katakata kamba za magonjwa, na katakata kamba za kuzuia. Nasema njoo baraka, njoo akili, njoo anayezuia feka, anayezuia barabarani ule adui ya maisha yake, na kufeka ule amaleko maisha yake, na kupasua leo anamiliki kwa damu ya mwanakondoo. Kama Baba ni wale wafalme watano walioachwa washindane nasi, leo tunawashinda kwa damu ya mwanakondoo. Wale wafalme magonjwa tunawashinda, wale wafalme wa kuzimu tunawashinda kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, na wakashinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda, na washinda nami kwa damu ya mwanakondoo, na washinda. Nasema achia nyota, nasema achia biashara, nasema achia ndoa, nasema achia. Maana leo tunamiliki ndoa, maana leo tunamiliki magari, maana leo tunamiliki huduma, maana leo tunamiliki, maana sisi ndio tawala halisi, maana sisi namuona mtumishi amepanda farasi na mfalme anatembea. Leo tunarudi kwenye farasi wetu, tunarudi kwenye utawala wetu, tunarudi kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, yuaja ule mfalme wa ulimwengu lakini hana lolote kwetu. Yuaja shetani, yuaja mganga, yuaja mchawi, yuaja msoma nyota, lakini hana lolote juu ya maisha ya watu hawa, hana lolote juu ya maisha yangu, hana lolote kwa damu ya mwanakondoo. Pasuka vunjika, na mpiga na hekima yake, na mpasua na ubora wake, na mfyeka. Achia watu wa Mungu leo wanamiliki kwa damu ya mwanakondoo. Maana Baba unafufua wafu, unasema mambo yajayo ni kama yamekwisha kuwako leo kwa damu ya mwanakondoo. Aliombea ndoa, aliombea biashara, aliombea afya, aliombea mtu yote mgonjwa, leo naamuru mkono wa Bwana si mfupi atashindwa kuokoa, masikio ya Bwana si mafupi atashindwa kusikia. Leo kwa damu ya mwanakondoo na achilia uponyaji, na achilia nguvu za Bwana, na achilia. Maana imeandikwa, nafsi yangu muhimidi Bwana, roho yangu mtukuze Bwana, maana umetuponya na magonjwa. Kila alitaye jina la Bwana atakombolewa. Nasi tumekusanyika kwa jina lako, tunakombolewa na magonjwa. Nasi tumeshika kusanyika kwa jina lako, tunakombolewa na umaskini, tunakombolewa tukimiliki kwa damu ya mwanakondoo, tukimiliki mali inayodumu, tukimiliki hazina za gizani, tunazimiliki mali iliyofichwa mali pasiri, tunazimiliki miisho ulimwengu, tunamiliki. Nasema njoo kwa damu ya mwanakondoo. Akili njoo, nyota njoo, anaizuia na kuapisha kwa damu ya mwanakondoo. Achia nyota na kuapisha kwa damu ya mwanakondoo. Achia biashara yake na kuapisha kwa damu ya mwanakondoo. Achia afya yake na kuapisha. Ewe joka unaifanya kazi ndani, ewe joka unaifanya kazi nje, ewe joka uliotengenezwa ukafanyiwa manuizo, leo na kupasua na kuvunja aliyekaa njia panda, na amuru ateleze kwenye ubora wake, na amuru apasuke. Achia kwa damu, na saga waganga, na saga nguvu ya magonjwa, na saga nguvu ya kulemewa, na saga aliye mnyonge na asimame kwa damu ya mwanakondoo. Tumeomba haya kwa kuamini, amen, in Jesus name. Achia kwa damu ya mwanakondoo, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu. I possess in Jesus name, in Jesus name. Achia nyota yangu, achia biashara.